Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Afrika Mashariki na kati ulimwengu wote wa soka. Karibuni sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Agosti 6 ya kihistoria mwaka 2022. Ni kilele cha siku ya Mwananchi. Leo Yanga kicheza na Vipers Sports Club. Wote ni mabingwa. Mimi ni Baraka Mpenja katika matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili. Na nishambulizi la mapema kabisa na kwenda ni kulo 5-1. Dakika ya kwanza tu ya mchezo, Vipers wanapata bao la kuongoza. Likifungwa na Milton Karisa. Screen protector Jigidiara na shangaa nini kimetokea hapa. Dakika ya kwanza tu ya mchezo, bao la mapema kabisa. Kabla hakuja kucha hapa tajogo hajawika. Milton Karisa. Alikimbia kama upepo, akamtazama yuko wapi yani kibanga la mchezaji bora msimu uliopita. Akamchambua screen protector, imepasuka kwa kweli protector ile. Anautoa mpira ule na anafoka mwanajeshi wa ardhini kwa Vipers. Anukaniweka ndani kule. Fantastico. Bright Anukani. Hii sasa ndo beauty ndo hii. Roberto Oliveira, kocha mkuu anakwenda kushangilia na Cesar Robi Manzoki na wengine. Anagusa tu pale shavu limemshuka, elewi nini kinatokea. Sprinted kupasuka hapa wakati wa Mohamed Nasreddin Nabi. Wenzake wako hoi. Iliminwa kona ndani kule. Amewakumbusha mbali kweli kweli wanaishi hapa Bright Anukan. Na kona beauty wakati Halibu Saidi Mohamed na rais wa Yanga.